kwa majina ninaitwa distributor wa kampuni ya Suma tanzania kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa virutubisholishe ama kwa lugha ya kitaalamu wanaviita leo hii ningependa kuzungumzia miongoni mwa bidhaa mojawapo kati ya bidhaa nyingi ambazo zinazalishwa na kampuni hii ya Suma si nyingine bali ni bidhaa inayojulikana kwa jina la refined yunzi essence bidhaa hii inatengenezwa na kampuni ya biefsuma katika viwanda vyetu vilivyopo los angeles nchini marekani na ni miongoni mwa bidhaa muhimu sana katika maisha ya binadamu yeyote yule anayeishi katika sayari hii ya dunia katika dhama hizi ambazo tumekuwa tukishambuliwa na maradhi mengi na haswa maradhi ambayo tumekuwa tukiyazoea kuyaita kwamba ni maradhi sugu kwa sababu kwa namna moja au nyingine yamekuwa ya yakitusumbua sana katika kuyatibu bidhaa hii ya refined essence imekuwa na uwezo mkubwa sana wa kutibu au kukontrol mambo makubwa kama si matatu ni manne katika mili ya binadamu kwanza kabisa inaimarisha kinga ya mwili pili bidhaa hii imekuwa na uwezo mkubwa sana wa kumwepusha mtu na madhara yatokanayo na mionzi kwani leo hii tumekuwa tukifanyiwa tiba mbalimbali mbali ambazo zinahusisha mionzi ambayo ni maarufu kama kemotherapi au Radio, radiotherapy ambazo hizi ni tiba kwa watu ambao kwa asilimia kubwa wanasumbuliwa na changamoto mbalimbali mbali za kansa au steji za mwanzo kabisa za kansa ambazo zinajulikana kama tuma zile tezi ambazo zinaweza kudvelop sehemu mbalimbali mbali kutokana na seli za mwili kuzalishwa kwa kiwango kikubwa kupita kawaida haswa zile seli zinazoweza kumsababisha mtu kupata kansa na kupelekea tuma kwa mfano kwa wanawake ni kitu ambacho kimekuwa kiko komoni sana kwani wanawake wengi huwa wanapata tiuma tezi zinazoweza kuota sehemu mbalimbali kwa mfano kwa wanawake wengi tuma huwa zinaota katika matiti anakuwa anaona kana vitu vigumu vigumu ambavyo vinakuwa ni vingi vina move na vinapoendelea kukua huwa vinaweza kupelekea mtu kupata kansa na anapopata kansa kwa dunia tuliyopo huwa kansa haijakuwa imepatikana tiba halisi na sahihi ya kansa huwa ni operations ama upasuaji mtu anaweza anawezafanyiwa kuondolewa kiungo ama eneo ambalo linaonekana limeathiriwa na kansa ama ndio kufanyiwa tiba kama hizo za mionzi ili kumwondolea mtu madhara au athari anaezoweza kuzipata kutokana na kusumbuliwa na kansa na kansa umekuwa ni ugonjwa ambao ni komoni sana sana yani kwa wanawake na wanaume lakini tukiangalia kuna aina mbalimbali mbali za kansa kwa wanawake na wanaume kwa mfano kwa wanaume kansa ambazo ni maarufu sana au zinawasumbua na kuua sana wanaume ni kansa ya mapafu kansa ya tezidume kwamba leo wanaume wengi tunapata shida ya tezi dume hachana na ile prostate enlargement kukua kwa tezi ya kiume kunapompelekea mtu kuwa na tezi dume tu kawaida kupata disturbance katika mfumo wa mkojo lakini pia ile tezi dume inaweza kushambuliwa na seli za kansa na hatimaye baadaye kuja kumpelekea mtu kupata kifo kansa ya utumbo mkubwa imekuwa ni changamoto kubwa kansa ya tumbo la chakula yenyewe kansa ya ini kansa ya koo kansa ya kibofu cha mkojo ni miongoni mwa kansa ambazo zimekuwa zikisumbua sana wanaume na kuwa wanaume wengi kama ilivyo pia kwa wanaume hata kwa wanawake kumekuwa kuna aina nyingi za kansa ambazo zinawasumbua zinawasababishia vifo kwa kiwango kikubwa sana namba moja ukiangalia wanawake wengi leo wanakufa au wanauawa sana na kansa ya matiti ambayo ndio hiyo huwa inaanza kwa hizo tuma baadaye kuvo kwa kansa lakini kansa ya utumbo pia ni shida pili kansa ambayo imekuwa pia ni changamoto kubwa sana kwa wanawake kansa ya shingo ya kizazi ambayo inaweza kutibiwa endapo tu itagundulika katika hatua za mwanzo mwanzoni sana ikichelewa kidogo tukishakuwa katika steji za mbele kidogo steji kubwa kidogo huwa haiwezi tena kutibika na hatimaye huwa inapelekea watu kupata vifo kansa ya mapafu kansa ya tumbo kansa ya utumbo mkubwa pia kansa ya ini kansa ya overy zote hizi ni aina ya kansa ambazo zinasombwa sana wanawake kwa kutambua hili biesuma ndiyo maana wakaona kwamba ni kwa namna gani tunaweza kumsaidia binadamu anaishi katika sayari hii kumwepusha na madhara ya kansa ndipo walikokaa na kufanya utafiti wa kutengeneza dawa iliyo katika mfumo wa virutubisho lakini sio na madhara yoyote kwa mtumiaji kwani haiwekwi kemikali aina yoyote ambayo imekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuimarisha kinga ya mwili ya mtu kuepusha au kumpunguzia mtu madhara aliyopata kutokana na mionzi mbalimbali mbali kama mnavyojua dunia hii tunaishi katika dunia ambayo imekuwa na satellites mengi maminara ya simu kila mahali ambayo ile mionzi inatuletea shida hizo tunazotumia kutibiwa kansa, radiotherapy zinazotumiwa kama mionzi kuchoma mbalimbali za mwili ambazo zina kansa dawa hii ama kirutubisho hiki kinasaidia kuv kufanya rinovesheni ya seli ambazo zinakuwa zimekufa kutokana na miunzi iliyoweza kusababisha madhara kwa namna moja au nyingine katika mwili wa binadamu na hatimaye huyu mtu kuimarika kabisa na kurudi katika hali yake ya kawaida kwa hiyo kila binadamu leo anakuwa suggested au anahimizwa anasisitizwa kuishi maisha ya kutumia lishe hivi kwani maisha tunayoyaishi sasa ni maisha ambayo yana changamoto nyingi au yana visababishi vingi vinavyoweza kutupelekea sisi kuathirika na kansa mmea huu umetengenezwa na uyoga mwekundu tu ambao unapenda sana kuota mara nyingi kwenye magogo haswa magogo haya yaliyooza katika misitu ambayo ukiangalia mashariki ya kati ndiko kwa kiwango kikubwa sana hii yunzi essence inapatikana na ndiyo kampuni ya biesuma huitumia kama material katika kutengenezea bidhaa hii ya yunzi kwa ajili ya kuimarisha kinga ya mwili kupunguza mionzi lakini pia kuongeza appetite wa binadamu na kumfanya we salama kabisa na kuto kushambuliwa na maradhi mbalimbali hasa haya ya kansa ambayo inaweza kushambulia viungo ama mbalimbali ndani mbali ya mwili wa binadamu kama ambavyo tumeambiwa mmea huu ama bidhaa ni ya asili na inatokana na mmea wa asili isiyokuwa na kemikali ya aina yeyote ile basi baadhi ya mmea ambayo unatumika kutengeneza kama ambavyo tumeona ni uyoga mwekundu lakini huu uyoga mwekundu una kitu ambacho tunasema ni active ingredient au active component ambayo hii ndiyo inayoweza kuhuisha mwili wa binadamu pale unapokuwa umepata mashambulizi ya seli za kansa ama mionzi mikali ambayo imeweza kuathiri seli hai nyeupe kwa kiwango kikubwa na kutokuwa zinafanya kazi vizuri kinga ya mtu kuwa chini na hatimaye kushambuliwa na kansa kuna kitu tunakiita peptide hii ni miongoni mwa active iliyoko katika huu mmea wa refined essence ambao unapelekea hii dawa hiki kirutubisho kuwa na uwezo mkubwa sana wa kudili na aina yoyote ile ya kansa katika mwili wa binadamu aina yoyote ya kansa aidha iwe kwa mwanamke au kwa mwanaume katika organ yoyote ile ambayo binadamu anakuwa yuko nayo na ukiangalia teknolojia inayotumika kutengeneza ni teknolojia ya hali ya juu sana ambayo inapelekea ule uasilia wa mmea uliotumika kutengeneza yunzi essence usiweze kuathiriwa na kemikal yoyote kwahiyo inakuwa ni very natural product ambayo haina kemikali aina yoyote lakini pia utengenezwaji wake inatengenezwa katika hali ya kwamba inakuwa ni rahisi sana kufyonzwa ama zile virutubisho kuchukuliwa kirahisi na mwili na kuanza kufanya kazi on the spot kufyonzwa na seli za mwili bila kufanyiwa digestion yoyote iza kutafuna mdomoni kuja siji kufanya digestion kwa njia ya mate au kufanya digestion kwa kutumia zile digestive enzymes kwamba huu hiki kirutubisho lishe kinapoingia mwilini mwako hicho kitu hakuna ni kwamba kiwanda kinafanya hiyo kazi yote hizi virutubisho zikiingia ndani ya mwili ni, amwili, ni vinakuwa vinachukuliwa na mwili na kuanza kufanya kazi na kuzuia tatizo lisimpate mtu ama kupambana na tatizo lilopo kwa kukava zile sehemu za seli ambazo tayari zinakuwa zimepata shida na hatimaye ndipo tunakuta watu mbalimbali mbali wanasaidika na uwepo wa hii bidhaa ya refined leo hii bidhaa hii imekuwa ikitumika kusaidia wanawake wengi ambao wamekuwa ni wahanga wakubwa sana wa kitu kinaitwa fibroid uvimbe kwenye tumbo la kizazi ovarian cyst vimbe ambazo huwa zinatokea katika ovary huwa zinatokea kwenye tube ni vivimbe vidogo vidogo sana ambavyo huwa kwa kiwango kikubwa fibroid na ovarian huwa zinawapata wanawake baada ya kuwa Hormones zao hazifanyi kazi kawaida na hatimaye huchochea uzalishwaji wa seli usiokuwa wa kiwango cha kawaida basi sehemu mbalimbali mbali katika tumbo la kizazi linaweza kuvlop uvimbe au katika ovary uvimbe unaweza kujitokeza na ndio maana wengi wanapokuwa wanapatwa na uvimbe kwenye tumbo la kizazi au ovarian cyst wamekuwa wakijitibu kwa njia mbalimbali bila kupata mafanikio wengi wao wanapokuwa uvimbe ni mkubwa huwa hufanyiwa upasuaji ama surgery kitaalamu wanavyoziita lakini mara kadhaa tumekuwa tukiona watu wengi tu wameshafanyiwa operation ya hiyo fibroid uvimbe kwenye kizazi lakini inajirudia anafanyia operation baada ya miezi nane mwaka anakwambia anazisikia dalili akienda kupima uvimbe umeota umeota pale pale ama umeota pembeni kwa nini chanzo cha tatizo ndani ya mwili hakikuondolewa ila uvimbe ndio umeweza kuondolewa maana mtu kwa miezi miwili mitatu anajiona yuko sawa baadaye shida inarudi pale pale f walichokifanya ni kuangalia ni kwa gani wataondoa chanzo cha tatizo kama kumekuwa na uzalishwaji wa seli usio wa kawaida ukuaji wa seli usio kawaida ambao unachochewa sasa na homoni kufanya kazi isivyo kawaida Abnormal of the bodies ni, na haswa homoni labda zinazokontrol mfumo wa uzazi kama progesterone au estrogen sasa kinachotakikana ni kutoa lishe virutubisho ambavyo hizi hormones zinakosa na kupelekea kuzalisha seli kwa wingi isivyo kawaida na hatimaye hivi virutubisho vinapopatikana kwa kufidi seli zinazounda on, ndivyo ina inafanya ule uvimbe ushrink uvimbe uyeyuke bila upasuaji nawishi. na wishe na itakapotokea huu uvimbe umeisha basi huwa hauwezi kutokea tena kwa sababu chanzo cha tatizo katika mwili wa huyu binadamu kimeondoka kabisa na mwili umeweza kurudishwa katika hali yake ya kawaida na umerudishwa kiasili bila kuwepo kwa kemikali yoyote na ndio maana bidhaa hii imekuwa na mafanikio makubwa sana katika kutibu maradhi mbalimbali na hasa yale yanaoonekana maradhi sugu kama hizo kansa ambapo tukiangalia hata vimbe zinazowatokea wanawake kwa kiwango kikubwa ni viashiria ama ni aina fulani za kansa maana kansa huwa inatofautiana tu kutokana na eneo ambapo imeweza kutokea hiyo mmea huu una faida nyingi sana katika mwili wa binadamu na ndiyo maana kampuni ya Suma, iliweza kutumia kutengenezaya kwa ajili ya kupambana na maradhi mbalimbali yanayopata binadamu na kwa kiwango kikubwa yakichangiwa na kinga ya mwili kuwa chini seli hai nyeupe kushambuliwa na changamoto mbalimbali mionzi kemikali mbalimbali mbali, ambazo tunazitumia leo na hatimaye mili kuwa mizaifu kushindwa kupambana na magonjwa mbalimbali na hatimaye kuweza kudevelop ama kukua kwa seli za kansa kama ambavyo tumekuwa tukiona lakini si hivyo tu kwamba itapambana na kansa sasa vitu vingine ambavyo ni vidogo maana kama ni kansa inaondoka vitu ambavyo ni vidogo kama wanawake kutokuwa na uwezo wa kuconceive kupata ujauzito kutokana na shida za hormone imbalance ambao wengi wamekuwa wakitibu hili tatizo katika hospitali mbalimbali mbali, katika maeneo mbalimbali bila kupata mafanikio refined ina uwezo wa kuondoa kabisa changamoto ya imbalance kwa mwanamke kwa kuzifanya homoni ama vichocheo kufanya kazi katika hali ya kawaida na hatimaye mtu kuweza kupata ujauzito yule ambaye hana uwezo wa kupata ujauzito kwa wale ambao wamepoteza kabisa uwezo wa kuona mizunguko yao ya hedhi ikiwa katika hali ya kawaida aidha kuto kuona kabisa hedhi zimepotea ama kupata hedhi kwa kurukaruka baadhi ya miezi au kupata hezi ambayo iko very complicated isiyo katika hali ya kawaida kabisa kuna ambao huwa wanatokwa na damu nyingi sana tunaita over kuna ambao huwa anaweza akatokwa na damu kidogo sana isivyo kawaida tena sometimes anaona vibonge vibonge hivi vya damu vinamtoka baadaye inakata kuna ambao siku zao hazieleweki kwa maana hii kwamba mwezi huu anaweza akapata akaenda period au akaenda heavy kwa siku mbili au tatu mwezi mwingine anaweza enda kwa siku tano nane, kumi, kumina mbili kumi na tatu yaani siku zake hawezi akaelezea kwamba huwa anapokuwa period huwa inakuwa ni siku ngapi ni mvurugiko wa ndani ya mwili ambao unaweza sababishwa na vyanzo mbalimbali lakini however kwamba hii shida imeletwa na chanzo gani katika mwili wako ina uwezo wa ku chanzo chochote kile kilichovuruga mzunguko wako wa hedhi na kutokuwa katika hali ya kawaida na kurekebisha mwanamke akarudi katika hali yake ya kawaida kwa wale ambao wanakuwa na hali ya kupata ujauzito katika wiki mbili tatu za mwanzo ujauzito unatoka ama miezi miwili mitatu ya mwanzo ujauzito unatoka pia refined essence ni miongoni mwa bidhaa ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kuimarisha mfumo wa uzazi wa mwanamke wa kuimarisha uterus kama ina uwezo mdogo wa kuhold mtoto na hasa anavyoendelea kukua na kuongezeka uzito na hatimaye mtoto kuweza kukua katika tumbo la kizazi na kuweza kuhimili ule uzito wa mtoto anapoendelea kukuwa mpaka itakapofika ili miezi tisa ambapo ndipo mtoto anapotakiwa kutoka nje ya lile tumbo la kizazi bila kumletea madhara yoyote yeye mtoto ama mama wa mtoto lakini pia hii bidhaa kama ambavyo tumeona ina uwezo mkubwa sana wa kudili na matatizo ya hormones leo tuna kundi kubwa la wanawake ambao inapofika swala la tendo la ndoa hawana hamu ya kufanya tendo la ndoa mwanamke unaambiwa na mumewe kwamba mke wangu mimi hata nikimgusa kuwa kama anagusa ukuta tu ama nagusa mti hakuna hisia kwa kiwango chochote kile hata ufanye nini hutoona akiwa anarespondi kwamba kweli kuna hali ya kukutana kimwili kati ya mwanamke na mwanaume hisia hazipo kwa kiwango kikubwa tukiacha matatizo ya kisaikolojia ambayo watu huwa wanayapata kwa asilimia kubwa hii inachangiwa na sababu za kibaiolojia na haswa katika mifumo ya hormones, kuto kufanya kazi vizuri na kuathiri hali ya mwanamke kuwa na hisia ndiyo maana leo tunapata hiyo shida lakini mwanamke atakayetumia refined itarekebisha mfumo wake wa hormones. changamoto yote ya kibiolojia iliyoko katika mwili wake inayompelekea yeye mwanamke kutokuwa na hisia za mapenzi ama kupata maumivu makali anapofanya tendo la ndoa kwa kiwango kikubwa kama mtu hana hisia hawezi akaandalika hawezi akatoa yale majimaji uteute unyevunyevu unaotakiwa uwepo kwa mwanamke kabla ya kuanza kufanya tendo la ndoa ndivyo maana wengi wanapata maumivu makali wanalalamika kuumia na kujiona kwamba hawahitaji tena huduma hii kwa namna moja nyingine kwa sababu tu ya maumivu makali yanayoyapata kutokana na shida ya katika mwili wake refined yunzi, itarekebisha hilo tatizo litakuisha kabisa lakini bidhaa hii itawasaidia wale watu wenye magonjwa ambayo husababishwa na virus kwani tuliona kabisa kule mwanzoni kwamba hii ni bidhaa ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kuimarisha kinga ya mwili ya binadamu kwa hiyo yale magonjwa yanayosababishwa na virus kama waliougua TB, wagonjwa wa hiv wale ambao wamekuwa ni waathirika wa virusi vya ukimwi bado bidhaa hii ni muhimu kwao kwani kazi inayofanya katika mwili wa huyu mtu ni kuendelea kufanya 4 kaunti zake kupanda kinga ya mwili kuimarika na hatimaye mwili wake kuwa na uwezo mzuri ama uwezo mkubwa wa kupambana na virusi kupambana na magonjwa mbalimbali ama wadudu mbalimbali wanaweza kumsababishia magonjwa mbalimbali ambayo huwa ndoo yanayowafanya wale watu ambao ni waathirika wa virusi vya ukimwi kuzofika na hatimaye kufa mapema basi mtumiaji wa bidhaa hii hata kama ni mwathirika kitakachotokea kwamba wale wadudu ambao au vairasi waliomsababishia kuwa mwathirika wa virusi vya ukimwi watakuwa wako lakini ufanyaji kazi wao utakuwa hafifu sana na unaweza ukamkuta mtu huyu yuko tu na afya njema haumwiumwi mara kwa mara anaendelea na kazi zake vizuri kabisa kwani kinga yake inakuwa ni ina nguvu na imeimarika kutokana tu na virutubisho muhimu sana na adhimu vinavyopatikana katika bidhaa hii ya refined yunzi kama ambavyo tumepata kujua hapo mwanzoni ni kwa kiwango gani hii bidhaa imekuwa na uwezo mkubwa sana wa kupambana na changamoto mbalimbali mbali katika mwili wa binadamu